kwede netawa Ishukuru Yesu watu angini kwede wathayo Mwese kiki wanza chango mana kithazina Ewi nao yona tofaulu ukata maitingi Lakini nye niona nisawa mashambiki measyo Makina makwatuke watingi matirio makoma Ewoni wenu tawatika mbona polisi siasyo Asanga imbe tangi acha wikusima nyota kwa Etangi endimoni sioponda na koye waniaka Kako kana tawandi vanga nika mali akwa Nakemea kusundu kwa mweze mkabunza mali akwa Nona ako kethia nitite mata Makitai Takasa ukaia kisa kwa eh Wait.
ka tukacha wana nwenye na ija Aya siyana tiatu ya ingundu ni kumelia ndawa Akumbu kondu susu wambia na nimo natukelwa Kukumundu isa itwa kiveta na siyana ni mwalimo Ewe wajwe ni nangwe kaka sensi na nunja Akumabunye nenu jalisi na twende onesa Wanabalano ni wana isye vina na mali ya kwa Sita asala siya mwetheke kainti langeche Kafukini mkulie Mwaka hako menda hata kwani Nikitawa Wano koke haka amono Karaste kangu utavye Hakana hako manamondo Yuhu mwa ambu nyange ambe Haingi mwa mambita ilabu Haya mwene za uma kuna ndutu Ine mwana wesuwe nina ku Wasikala membe zile malite tamadu Maya mwolongo tina 3Ds Leo kaunduwa ndavisi ya wani Nakuye, akawona maiza utulia muzi Malumye mundu ume omwe Menza ama kuyambe mbaga ubebi Zalika sukulu Zalika kumanano la muika Ukwetu hata Jensi Ulo kwasi hata Atianguka nae Ibala wa inengila nilu muzia kuthi ulongi Awa muzia Uwa madhabalo kufia kisa kwa Anethi ya na mwalimu wa mutuano Mwudhonu Zaya hakuwa thika Inazi mulu njibitisienu Say hi, say hello, say hi, say hello. What na switch? Yata wastas, ya nani? Wanjeni mwere, hola muna, shambiki. What nai? Switch, switch, switch yesu. Libukai, mina, silani. Mwakimonene, say hi, say hello, say hi, say hello. Mr. Boke, komendia ni mwenene, alikosia songeni, kete si wambi mwono, mwimu ya suvi ya ngoyi yake. We, Shaulia, Tony, we wae kalasi, we bundize kuina. Asante. Injinia Lucas Mwando. Wana musau. Kuma kuwa machinery. Bosi ya mbandi. Richard Mwema. Bro. Richard Kapuru eh. Una wakwa. Kuma kuwa ruma eh. Abita Mutabi. Bosi ya mbandi. Alibonzi Mutiso. Uwe muna wakwa Saku matheka Muna wakwa kuma kuweta watu sana Ulo kuru supply material Mami yako Simiti Siuma na mabati Osi ambandi Fredi kumutua Fredi mwene Patrick Nzao Unia solo Anombo osi ambandi sana Stars Mwindi Mwene Super Link Tires Nikuwe dole sana Mwengethes ya Nicholas Katambo Jackson Kimi Udongoi Minaya kwa sana Chendiwe Meka nikimunene Baeta haku atilu sana Uloma kweta sana Masa ubiza tumota Bakangali Mwitha uwe muna Dani Kenny Wana musau Weku we Mombasa Mwe ya bro Patrick Mwanza Kazi Bahai lobi Kosi ambandi Akitufu sana Security ambandi Titus Tito mwene Kula CEO wa mada Uyata bro Anton Mwanzia Bosi ambandi Anton Mwanzia Una wako Kumaku yotu neni sana Johnny Moli Kapuku mwene I love you Umikane samuna Gedi ya maiko mutuko
Gambo si escape. Umbikane sa. Kaziba. Yuriti. Bosi ya chambers. Natu zenganga. Inziani. Kita tatas. Kando mwene. Wana akui. Sisi ala malanga. Bindu. Andikeze kwa mainga. Msi wakuwe kututawa kiteta. Nizite kizembe muna.